Kwa majina naitwa Dr. Saidi Kanenda, daktari bingwa mbobezi wa magonjwa ya figo katika hospitali ya rufaa ya Bugando. Katika hospitali yetu tuna kitengo cha matibabu ya magonjwa ya figo, na magonjwa ya figo nikisema magonjwa kwa sababu yako mengi, na kuna wanasema definition, yani kwamba magonjwa ya figo ni nini. Labda mtu anaweza akawa anapata shida kidogo, kama tunaita magonjwa, kwa sababu yako ya aina tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa tafsiri ni kwamba magonjwa ya figo yanaweza yakawa ni magonjwa ya maumbile ya figo na njia za mkojo, au magonjwa ambayo yanaletwa shida ya ufanisi wa figo, yaani figo yenyewe inashindwa kufanya kazi yake. Figo ina kazi zaidi ya 12 kwenye mwili wa binadamu, zikiwemo kuchuja takamwili, kuondoa takamwili, balance acid na base ya mwili, yani tunasema nyongo na acid na base, ya acid base balance. Lakini vile vile figo inafanya mpango wa kutoa homoni. Katika hizo kazi kuna kazi ya kusaidia ujengaji wa mifupa, kuna kazi ya kubalance kwa kufanya pressure ya mwili iwe vizuri, kwa sababu figo inaondoa chumvi na maji. Lakini vile vile figo inaweza ikasababisha pressure ikapanda au pressure ikashuka. Kwa hiyo ni kiungo muhimu sana katika mwili wa binadamu. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikaharibika kwenye figo vikapelekea shida nyingi za mwili. Sasa mbali tuna ile ambayo tunaona kwamba imeshindwa kutoa takamwili, lakini kuna vitu vingi pia vinaendelea. Kwa hiyo tunasema katika tafsiri kwamba tatizo la figo, ugonjwa wa figo unaweza ukawa wa kufanya ufanisi wa kazi au maumbile ya figo zenyewe. Kwa hiyo unaweza kukuta figo haichuji vizuri, lakini vile figo inaweza ikawa ina maumbile ambayo sio ya kawaida, nao pia ni ugonjwa, tunaita hiyo magonjwa ya kudumu ya figo. Kwa hiyo tukija kwenye tatizo, ukubwa wa tatizo duniani, tunaona kama karibia asilimia 13 hadi 14.5 ya watu wanaoishi duniani na shida za figo. Kwa hiyo ni tatizo kubwa, sio dogo. Lakini vile vile tunaona kwamba tatizo hili kwa watoto lipo kati ya watoto 1 hadi 10 katika watoto 1000 wanazaliwa na shida za figo, au wanapata shida za figo baada ya kuzaliwa, au matatizo mengine yote yanaweza kujitokeza hapo katika watoto wao kuanzia miaka 0 mpaka 19. Na imeshawahi kutokea kwamba tunagundua sasa watoto wanazaliwa, bado hajazaliwa, yuko tumboni, tunakifanya vipimo tunagundua tayari mtoto huyo ana shida ya figo, bado yuko kwenye tumbo la mama. Kwa hiyo kuna magonjwa kama haya ya kuzaliwa nayo, ya kurithi, lakini kuna magonjwa ambayo yanatokana na vinasaba kubadilika. Kwa unakuta mzazi amezaa mtoto tayari ana shida ya figo, lakini mzazi hana. Labda mzazi alijiexpose kwenye madawa, makemiko haya, madawa ya mashambani, madawa ya mimea tofauti tofauti, lakini kuna madawa ambayo yako kwenye viwanda, lakini vivyo kuna vyakula tunavyokula ambavyo tayari vimeshapuliziwa dawa, au samaki ambao tayari wameuawa kwa kutumia mabomu ya masumu na vitu vingine. Kwa hiyo hizi ni sumu ambazo tunazipata. Lakini vivyo kama endapo mifumo yetu ya uchimbaji wa madini, yale maji yakaingia kwenye mifumo yetu ya maji ya kawaida, vivyo tunachukua ni vihatarishi ambavyo vinaweza kusababisha watoto wakazaliwa na shida za figo. Kwa hiyo ni kitu kama hicho. Na katika tatizo la figo, wanaume wengi ndio wanaathirika kuliko kina mama, na hii nafikiri kwa sababu ya mitindo yetu ya maisha na vitu vingine. Lakini vile vile nchi ambazo zipo duni kiuchumi zinaathirika na zina vifo vingi zaidi ukiangalia na zile nchi ambazo zina hali nzuri ya kiuchumi. Kwa hiyo kwa mwaka kidunia vifo ambavyo vinatokea kwenye
dunia yetu kwa sababu ya shida za figo ni vingi, ni karibia milioni 1.48 milioni kwa vifo vinavyotokea kwa sababu ya shida za figo. Kwa ni vingi sana. Kwa tunahitaji kujitahidi katika kupambana ili kuweza kupunguza vifo kwa wagonjwa tayari, lakini vile vile kuzuia watu wasipate hizi shida za figo. Na hili ni swala mtambuka kwamba lazima sekta nyingi, idara nyingi za serikali na wizara zisaidiane kwenye swala zima hili la kuweza kuzuia watu kupata shida za figo au magonjwa ya figo. Kwa hiyo tukianza kuchambua kimoja kimoja kwamba matatizo yapo. Ya kwanza tunaweza kusema matatizo ya kuzaliwa nayo, matatizo ya kurithi. Mtoto anazaliwa moja kwa moja kama tulivyosema, kemikali, mionzi, lakini vile vile viwanda vinaweza vikasababisha kutupa vitu ambavyo sio vizuri sana kwenye maji yetu, na mara nyingi tumekuwa tukiangalia mifumo mingi ya utupaji wa takataka za mijini na wapi zinaweza zikawa zinaenda kuwekwa karibu na maeneo ambayo mvua zikinyesha basi yale maji yanaweza kaingia kuchanganyikana na maji ya kwetu ambayo tunayatumia, samaki wanatumia na viumbe vingine vinatumia, ambavyo labda sisi ni kitoweo. Kwa hiyo mwisho wa siku tunaitwa biological magnification. Kama dagaa kila sumu kidogo mmoja, wewe unaenda unakula dagaa 10-20 kwa mlo mmoja, basi utakutoa hizo sumu nyingi umezichukua kutoka kwa kumagnify ile idadi ya wale samaki au dagaa utakaokula.